Mambo vipi? Karibu tena katika channel ya Lyric TZ. Katika video iliyokwisha kutoka tuliweza kujadili kuhusiana na application moja inaitwa PesaX. Uliweza kupata maelezo mafupi kabisa kupitia application hii. Kama hujaweza kuangalia application hii ya kupata mkopo ni nzuri, so utaweza kuchekia kwa muda wako. Leo tunaenda kujadili application nyingine nzuri zaidi ambayo ina usalama kwako wewe mteja kuliko hii hapa. Leo tunaenda kujadili kuhusiana na Umoja Loan, ambako nita search Umoja, then nita search. So kama ni kwa mara yako ya kwanza na huja subscribe channel hii, make sure una subscribe channel hii ili kuweza kupata video zetu kila tunapotoa. Unaweza kuwa mtu wa kwanza kabisa. Make sure unaweza kutuchekia. So Umoja Loan ni kama ni application hiyo, ni hii hapa chini unayopata kuiona. Nitaweza kuclick then ita install, lakini wakati ina install tutaenda kupata maelezo kidogo kuhusiana na application hii. Application hii limit yake kwa kupata mkopo ni mwisho wake 100,000, lakini kwenye PesaX, kwenye video iliyotoka hapa ilikuwa inatoa hadi shilingi 1,000,000. So make sure unachekia video zangu za nyuma. Kingine hapa itakuwa inakutaka namba zako za simu, ambako 24 hours, masaa 24 itakuwa utaweza kupata mkopo wako kwa urahisi kabisa. So nitachekia kama ndo iko 59%. Make sure una subscribe channel hii, but tutaweza kuangalia verification yake, ambako rate yake ni 4.4. Iko vizuri kidogo, watu kidogo wanaisifia iko vizuri, so ni nzuri, hata mimi nakushauri kuwa nayo. Lakini tukapata kuinstall, alafu katika video zitakazofuata tutaweza kuleta application nzuri zaidi ya hii. So make sure una subscribe channel hii. Kabla ya kuagree na kucontinue, kuna vitu kadhaa ambavyo napaswa kukuambia mapema, ndugu mtazamaji, usije ukaingia mkenge ikakukost wewe. In case kama unaingia kupata mkopo ukijua ya kuwa utaweza kuwalagai au utaweza kuwakimbia mkopo, yani hao wanaotoa mkopo kidogo kwenye upande wa security wako vizuri. Utakapoweza kuagree hapa, watakuwa wanaweza kuaccess SMS zako. So message zako utakazokuwa una chat, yani kwa lengo la kwamba in case wewe hapo usiweze kuwakimbia. Pia wataweza kuaccess contact zako kwenye simu hiyo hapo, wataweza kuaccess contact zako zote. Yani mfano mimi hapa, yani contact zangu zote hizi watakuwa wanaweza kuaccess. In case mimi nikakimbia, watadili na mtu mmoja mmoja kwenye contact zangu. Kingine kwenye location, uwashe location usiwashe location, wao watakuwa wanaweza kukujua uko wapi sasa hivi na kwa wakati gani. So inapofika muda wa marejesho, wewe hapo labda ukakwepa usilipe, kesi itakuja kwako. Kingine kuna zile information muhimu kuhusiana na simu ambazo wataweza kuchekia. IMEI number hii, kwa mfano wewe hapo ukachukua hii simu, then mwisho wa siku yani ukaamua kubadilisha line, maana unajua utakopa hapa, tutaenda kuandika namba za simu, but mwisho wa siku wewe unaweza ukakopa alafu ukafikiria kwa ukibadilisha line ya simu yani utakuwa eti huko kwenye mazingira salama. So ukiweza kufanya hivyo vyote, IMEI number kumbuka hazibadilikagi, pamoja na MAC address. So pia watakuwa wana uwezo wa kukushika kabisa. So kingine watakuwa wanaweza kukiaccess kupitia application hii ni kuhusiana na storage. Watahitaji storage kidogo kwa ajili ya kuhifadhi taarifa zako muhimu. So tutaenda kuagree, kukubali. Ndio vitu hivyo hapo naanza kuvi-allow kulingana, yani nakubali, yani vitu vyote hivyo hapo. Baada ya hapo itazunguka kidogo, itaji-update, itaingia kwenye mfumo, then itakuwa rahisi. Ndio maana ni unaambiwa tu utaandika jina lako, utaandika namba zako za simu, then utachukua mkopo unaotaka. Wewe unaona ni rahisi, kwa utaweza kukimbia au utaweza kukacha. So make sure kama utapata changamoto yoyote kuhusiana na application hii, utaweza kutoa comment hapo chini. But
anaitoa mkopo so mimi. So kidogo katika video zilizotoka kuna watu walikuwa wanadhani mimi ndiye anayetoa mkopo, but nafanya review za applications za mikopo. Katika video inayofuata nitaenda kutoa application nyingine ambayo itakuwa nzuri na best kuliko hii. So make sure unatuchekia na utaweza kunichekia hata kupitia Instagram yangu @tz255. Kidogo naona internet inakuwa mabati. Itakapofunguka itahitaji vitu vitatu tu: jina lako, itahitaji namba zako za simu kawaida, zeni utaweza kuchukua mkopo unaotaka wewe hapo. So make sure una subscribe channel hii na unaendelea kunifuatilia. Katika video inayofuata naenda kukuletea application nyingine bora zaidi ya kupata mkopo kwa njia rahisi kabisa. Asante kwa kunifuatilia.